Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea katika sehemu ya pili kwenye kipindi chetu kile cha falsafa ya mapenzi katika Uislamu. Leo tuna deal moja kwa moja kuziangalia nguzo mbili kuu za ndoa ambazo zimepatikana katika aya namba 21 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Waislamu, nguzo mbili hizi za maisha ya ndoa zimepatikana katika aya hii tukufu inayopatikana katika sura Rum aya namba 21. Kwa hivyo tukiendelea na kuzielezea nguzo mbili hizi, ya kwanza kabisa ni mawadda, yani mapenzi. Ya pili ni warahma, huruma. Wanachuoni wengi akiwemo Imam Mujahid, Imam Ibn Abbas wamesema neno mawadda ni aljimaa, wa rahma wakasema alwalad. Wa baadhum qalu, wengine wakasema neno mawadda ni hubbu rajulu limraatihi wa aks, kwamba neno mawadda ni ile hali ya mume kumpenda mke wake na kinyume chake, kwa maana ya mke kumpenda mume wake. Sasa Uislamu, ndoa kama haina neno, kama haina nguzo hii mawadda na huruma, ndoa hiyo itakuwa na changamoto kubwa sana. Katika lugha yetu ya Kiswahili neno mawadda la maana ya mapenzi. Wakatuambia baadhi ya wafasir, neno mapenzi wanasema it's a plural words, ni neno lenye wingi. Mapenzi wanasema ndani yake kuna single words. There is a plural and single, kuna wingi na umoja. Kwa hivyo mapenzi ni plural, wingi, na penzi is a single word, penzi moja tu. Kwa kuna mapenzi na penzi. Wakatuambia wataalam kwamba mapenzi maana yake ni maneno mazuri, matendo mazuri wanayofanyiana, is a mutual reciprocation, wanayofanyiana kati ya mume na mke, from the sun rising to the sunset, kuchomoza kwa jua hadi kuzama kwa jua. Hii ndo maana ya neno mapenzi, ni maneno mazuri, matendo mazuri wanayofanyiana kati ya mke na mume, kuanzia kuchomoza kwa jua hadi kuzama kwa jua. Tena wasitegeane, sio mmoja awepo afanywe yeye tu maneno mazuri au afanywe yeye tu matendo mazuri. Hapana, ni mutual reciprocal, wafanyiane. Mume amekuchumu kwenye shavu la kushoto, basi unamchumu shavu la kulia. Haya ndio mapani, mnafanyiana. Kwa hivyo haya maneno mazuri yakitawala katika ndoa ya Kiislamu, haya matendo mazuri yakitawala katika ndoa ya Kiislamu, tunasema ndoa hii imepatikana nguzo moja ambayo inafanya kazi, ambapo nguzo hii moja wameigawa katika wingi na katika umoja. Maneno mazuri Waislamu tunayajua, matendo mazuri tunayajua. Mtoto wa kike toka nyumbani kwao anatakiwa afundishwe nini maana ya mawadda. Mtoto wa kiume afundishwe kwao nini maana ya mawadda, na kusudia huyo bi harusi, huyo bwana harusi, kabla hawajaingia katika ndoa, basi ajue nini mawadda, ajue maneno mazuri ni yepi, matendo mazuri ni yepi. Tena wafanyiane, si kutegeana, kila mmoja awanie kumfanyia mwenzake. Nitatoa mifano miwili mitatu kuhusu maneno mazuri. Katika maneno mazuri, kwa mfano, mke wako ameshakupikia chakula pale nyumbani, basi kule kumwambia tu mke wangu asante,
chakula ni kizuri sana, wewe ni mpishi mzuri mke wangu. Neno hili asante, chakula kizuri, hili ni neno zuri, linajenga upendo katika nafsi ya mwanamke, na anafanya jitihada azidi kufanyia maneno mazuri. Leo wanaume wengi ndani ya ndoa hawana hata utamaduni wa kuwapongeza wake zao wanapopika chakula kizuri, na mfano wa hayo kuna maneno mengi mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mke wake alikuwa anamuita Hamra, ya Hamra, manake my beauty. Maneno kama yale my honey, my love, maneno haya yanajenga upendo. Leo utakuta mtu mwingine anamuita Mwanjasho, Mwantope, wewe mjinga wewe. Ndio mke wake kamuoa, kamposa kwa mahari, lazima ndoa hii yumbe. Na katika upande wa matendo mazuri, mara nyingi hawa wake zetu hawa wanaweza katokea maji chooni, mume wangu maji tayari ya kukoga, basi mwanamume anakwenda kukoga. Itokezee pia wewe mwanamume ukamate ndoo ya maji, umwekee mke wako maji chooni na umwambie mke wangu mpenzi, maji tayari, ukakoge mke wangu. Utakuta matendo haya na maneno haya mazuri wakifanyiana wanandoa, nguzo ya kwanza mawadda itakuwa inafanyiwa kazi vizuri. Nguzo hii imekosekana kwa wanandoa wengi, hasa hawa vijana wanaoana hivi karibuni. Waislamu, endelea kuwa nami, tukikutana tena kwenye kipindi kijacho tutazungumzia kuhusu ile nguzo ya pili iliyobakia. Ungana nasi katika channel yetu nzuri kabisa pendwa ya Bwangabwa TV kwa ajili ya kufaidika na mada mbalimbali, ikiwemo mada hii ya falsafa